Soka, olaweka video kano, tugende mazo. Chagulanyi, emoto kazino, ze mwaje mwarua, ezi parkinze makago. Banna Uganda banja abaku atikuwa kumusango gwegumu, ogubaddeke moto kezo, ngatebanna bata. Na emere chijemu wa abana ba mwe, tuleko juu wa abana ba fe. Tuakula watu gamanteka story ya sente ye chibi, mwana atu gamu ama gezi. Ne cheyonge dokuwe yoleka. Mubintuwe bienja ulomba kulembeze, abe obufuzi, abe dini, abe nono na bulichimu. Kasito kwa ataku sente ye chibi. Wakubanga musayingoli ya so mtu kukulondola paka kukufula chotali. Kale tetuganye Bobi Wine mwamuchawa bapropagandisti wa NRM. Mwamuchawa, it's okay, it is your right. Bili mna Uganda ine dembe okuwagira gwa ulira ya galo wafunile dembe. Tuwali mtu gwa ina kaka kuwagira gundi. Na yani hata chimanyi hii. Iteze moto kagwezo gamba zibamu diza. Oba zibatu tema gere. Zize. Yazigula. Ngatina janambi abu fuzi. Emoro kezo na ukuzi kuata. Kwaliko. Obulambuo mtu. Ali innocenti. Okugendi daunga gula wali mkulange mini mojeju. Waluwa yaliyo kolo mlimo gwe. Nga yavu gwa mkulembezo yu guanga. Nafune. Sas. Eitali diye nafa. Famila yolo oze. Eritu dawabu debunu. Eritu dawa. Wali wade kale ngatuna yogira yu nangu. Olumi obulambuo mtu ayafira mweze motoka. Kanwe uza okuzimu diza. Chiri wathe nobulambuo mtu obu agenda. Nti no. No sirikako no gamba. Ah, kuno jino sigenda kuchogira. Wali wade webuza. Nti omuto kufuna polopate ye. Iba dempa unidwe kwa tidua government. Wewe okwerinda. Aina kusoka kufuka mira over. It's your right. So long as polopate ye wajisanze nga. Tiamenya mateka gona. Katu wali ya gade moro kezo zivundide ku polisi. Kubanga za Bobi Wine. Bobi Wine yesi muna Uganda. Taina kudiziwa bibi ya kula mtu uyoze. Banange tubedeko na akasenge janga togera. Tituganji ya domu tupo wa mchawa. Na ato waluo uoitao. Nichole kaje wakulira. Ni level ya magezi kuhulinga. Simu ubi. Everybody has a right. Okusupporti ngwa mtu goya gala. Ni waluo uutuka. Nga vyo yogera. Mtu fubira ganto inacholaki inga. Yadebio ufuzi viza nyiwa. It's true. Na ye. Ani atakiri zanti those cars belongs to Bobi Wine. And he got those cars before he joined the politics. Ani atachimanyi hecho. Atachimanyi, go inzo kogero msa jono ya yogera. Na yebo bangu ochimanyi, chiswaza. Okubange guanga lito sekweyo level. Okubanga telicha aswala. Abera jadu SP media angabulijo, akwagaliza vyo mwagaliza.